bana. Unaweka hapa bana. Saa ni saa moja asubuhi jo. Kuna kitu kufanya bana. Ama acha nisumbue boys ule. Ule anaitwa Abu ama sijui yeye huyo. Acha nimsumbue bana. Acha nimprank leo. Kuna nipigia saa hii man. Nakuwe sivyo asijua. Ati nae jana hii namba. Halo. Halo. Habari yako? Nimekupigia simu kwa sababu umeshinda milioni moja. Huku sauti hapa. Hapa kuna mbaya hapo sauti. Kuja in the next hapo 11 hapo tukuja haina jana mapema. Kuja. Nimechezea kuja na bana nimemchezea. Ati huyu msee ananiambia nimeshinda milioni moja. Si niko na bahati walai. Wacha kwanza nianze kujitayarisha saa hii. Saa hii tunaanza kujitayarisha nini? Saa hii tu. Excuse me. Do you know where Konambaya is? Okay. Check later. Rafiki. Yes. Simunisaidia hapa kidogo. Naenda pale naitwa Konambaya. Unajua iko wapi? Sasa unakuja wapi? Boss unakuja wapi na hata ujui? Unajua nakuja hapa Konambaya. Unajua kuna mtu alinipigia asubuhi. Akaniambia ati nimeshinda milioni moja. So sasa nimekujia. 1 million? Man, milioni moja. Ai. Si niko na bahati? Bahati mingi sana. Sasa boss, uni direct jo. Sasa sikia. Unaenda straight, sawa? Then chukua right. Ukichukua right, alafu tembea 90 degrees. Sawa. Then a right. After then a right, chukua left. Ukifika hapo utajua tumepotea. Nimepotea? Sasa unarudi nyuma. Boss. Sababu ulikuwa uniambia kama nimepotea? Sikia tu boss, unarudi nyuma. Una chukua right. Then unaenda straight, then a straight, then chukua left, then a right. Sasa ushafika. Sawa. Sawa boss. Sawa boss. Asante. Tutakutana siku nyingine wase. Unajua milioni moja lazima nipate, si ndio? Lazima upate. Sawa ma boss. Tutakutana tu. Boss. Ni wewe ama? Nije niliambia ni hapa. Mimi. Ni wewe? Ni mimi bana. Sawa boss. Nimetumwa. Na boss wangu akaniambia umeshinda pesa sijui nikupatie wewe. Sawa boss. Sinaweza angalia sasa hii? Amesema unaona kuna kurutu huko area? Atakuja tu kushika sasa hizo watoke kwanza watu wengine wanasikia tu pesa kimbilie. So. Sasa nimeenda tu angalie nyumbani. Nyumbani. Nyumbani tu. Asante boss. Nimeshinda hata sijui. Sawa. Hadi sijui nimeshindia ni nilipigiwa tu. Asante boss. Amepewa pesa. Amepewa pesa huyo. Amepewa pesa. Iko na hakika? Ile pesa alikuwa anatuambia amepewa. Tutaiba leo. Amepewa. Wallahi tutaiba leo. Ngoja mko hapa ngapi ngoja tumemoja apite sasa tumeibia. We. Nimeibiwa pesa tena. Hai. Si mimi nakuanga na shida wallahi. Angalia watu wamekimbia na pesa yangu man. Shit. Leo tumepata pesa. We, wacha tuifungue. Sawa, fungua. Tagawana nusu. Ati nusu? Nusu. Taita mjinga leo au kunisaidia kuchukua hiki kitu? Au kunisaidia? Tumeingia risk bana bro. Risk gani? Hii risk yote. Acha mjinga wewe. Basi sikia. Wewe tufungue kwanza. Sawa, fungua. Wewe ziko ngapi? Acha mimi hata nikaa.